Kuna mwaka mmoja Abdullah ibn Umar alikwenda Maka kutekeleza ibada ya hija, na ni baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamsifu watu wa tarehe Abdullah ibn Umar alikuwa ni mtu mwenye kupenda sana kujishabihisha na Mtume kwenye akhlaqi. Hakuna alilolijua Mtume kafanya ila na yeye alikuwa analifanya. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar katika hija yake hii, maeneo ya Al-Kaaba pale, katika kutekeleza tawafu, alimuona kijana mmoja anatufu Al-Kaaba, anatekeleza zile ashwati zake 7, na mgongoni kambeba mama mmoja mtu mzima. Kijana wa kiume kambeba mzee wa kike, anatufu naye Al-Kaaba. Abdullah ibn Umar akataka kujua kulikoni, huyu kijana kabeba mtu anatufu naye. Kamsubiri mpaka akamaliza, katoka pale kwenye mzunguko kwenye makamu, kamuendea akamuuliza, man takunu hadhihi bihaqi llahi alaika, mwenzangu ninakuuliza kwa haki ya Allah kwako, huyu uliyekuwa unatufu naye kwako wewe ni nani? Hakwenda kwa lengo la kumgomba, alikuwa na hamu ajifunze kitu. Abdullah ibn Umar, man takunu hadhihi bihaqi llahi alaika, huyu mzee uliyekuwa unatufu naye kwako wewe ni nani? Kwa haki ya Allah niambie ukweli. Yule kijana akamjibu Abdullah ibn Umar, innaha ummi, huyu ni mama yangu mzazi. Kad balaghat min alkibari itiya, sasa hivi ndo niko naye na mimi ndo mwanawe pekee, kishafikia utu uzima wainda kama unavyomuona. Jiitu bihi, nimekuja naye, liuaddiaha haqqaha, kumlipa haki zake. Kanihudumia sana mimi, sasa hivi ni wakati wangu kumhudumia yeye. Abdullah ibn Umar hakuchukizwa na kitendo cha mtoto kumsaidia mzazi wake kwenye mambo ya ibada, lakini alimkosoa kwenye lugha aliyotumia. Kasema namlipa mama haki yake, na lugha hiyo ndiyo Abdullah ibn Umar aliyomrekebisha yule bwana. Akamwambia, usiseme hivyo, hakuna mtoto anayeweza kumlipa mama haki yake. Alipouliza yule kijana, kwa nini unasema hivyo, siwezi kumlipa, wakati mimi nilikuwa shida kwake kwenye umri wa utotoni, hadli aliteseka na mimi miaka 4 tu, lakini mimi sasa hapa unaenda zaidi ya mwaka wa 8, unaoingia wa 10, hii ndo shughuli nilio nayo, ninamhudumia. Kwa hiyo mimi nimemhudumia muda mrefu zaidi kuliko ule muda ambao aliutumia yeye kunihudumia mimi wakati sijiwezi. Halafu unaniambia siwezi vipi kumlipa haki yake? Abdullah ibn Umar akamwambia tena, nakwambia huwezi kumlipa mzazi haki yake. Mahma sanata biha, vyovyote utakavyomfanyia mzazi wako, la taadilu lamhatan fi sahati alwilada, hakulingani na hata dakika moja aliyoitumia wakati wa kukuzaa wewe. Huna la kufanya kwenye dunia hii ukaweza kulinganisha na angalau dakika moja ya shida aliyoipata yeye wakati wa kukuzaa. Kwa hiyo lugha mzazi halipiki kwa mwanawe. Abdullah ibn Umar ndio aliyoikataa, na yeye kaitoa wapi? Abdullah ibn Umar kajifunza haya kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo kijana wakati wa uhai wa Mtume, kaja kwenye msikiti wa Mtume Madina, akamuuliza Mtume swali kama hilo mbele ya masahaba, na Ibn Umar alikuwepo. Kijana kaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari atiya, mama yangu ameshafikia kwenye umri wa inda, uzee mkubwa. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha,
mimi ndiye ninayesimamia mambo yake yote. Mimi ndo kila kitu kwa mama yangu, ni mtoto pekee kwake. Kwa hiyo haja zake zote za usafi, chakula, kinywaji na mambo mengine, mimi ndo ninamhudumia. Swali la huyu kijana anamuuliza Mtume, araaita hal uwaddiha haqaha, unaonaje kwa huduma ninazomfanyia, si nimeshamlipa mama yangu haki zake? Mtume akamkatalia yule bwana kwa kumwambia, mahma sana'ta biha innaka la tuwaffiha haqqaha mahma sana'ta biha, huwezi kumtimizia mzazi wako haki yake au kumlipa haki yake vyovyote utakavyomfanyia mtoto, huwezi kumlipa mzazi. Huyu bwana naye aliuliza, limadha ya Rasulullah, kwa nini unasema hivyo ewe Mtume wa Allah? Kigezo cha kimazingira anachotumia binadamu ni ule uhalisia anaouona. Mimi nimetumika kumhudumia yeye miaka mingi kuliko miaka ambayo yeye kanihudumia mimi nilipokuwa sijiwezi. Sasa kwa nini muda mimi nimetumia mrefu, yeye katumia muda mfupi, halafu niambie siwezi kumlipa? Mtume akamwambia, bado na kariri, huwezi kumlipa mzazi haki yake, kwa sababu liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun wa tatamanna laka albaqaa, amma anta satakhdimuha wa hiya kabiratun wa tatamanna laha alfana. Alivyofanya yeye juhudi tofauti na unavyofanya wewe juhudi, tofauti iko hapo. Innaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mama yako alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa mdogo. Jengine kwenye moyo wake mama, watatamanna laka albaqaa, alikuwa anatamani mwanawe uishi sana, ubaki. Na huwa wanasema mama zetu, mwanangu kuwa nife unizike. Gumu baya litakalokufika, anajipeleka yeye kifua mbele, jinsi anavyokupenda mwanawe. Alikuwa anatamani uishi sana, ubaki. Ama anta, ama wewe mtoto, satakhdimuha wa hiya kabira, unaenda kumfanyia huduma sasa wakati ni mzee. Watatamanna laha alfanaa, na katika kumhudumia kwako unatamani sasa hivi halafu afe. Sasa tunamsindikiza mzee tena, ndo tunamsindikiza. Yani wewe unaimba nyimbo, anaondoka tu, anaondoka tu. Yeye alikuwa anaimba nyimbo ubaki, wewe unaimba nyimbo aondoke. Kwa hiyo hamfanani. Kukuhudumia yake yeye na huduma unayomhudumia yeye hamufanani. Yule kijana kaelewa somo, kaondoka. Na Mtume pia aliwasomesha masahaba, na sisi tunasoma kupitia simulizi za hadithi walizozirekodi wakatuachia. Mtume anasema, kana mimman kana qablakum, alikuwepo katika watu walioishi kabla yenu, abdun taqiyun, mtu mcha Mungu, ahsana fi ibadati rabbihi, huyo mtu alifanya vizuri katika kumwabudu Mola wake. Yani ni Muislamu mwenye imani, mcha Mungu, katekeleza majukumu yake ya kiibada vizuri. Wa madhalika, pamoja na uzuri wa kwenye utumishi wake wa kiibada, kana barran li ummihi, alikuwa ni kijana mwema kwa mama yake mzazi. Alikuwa na yeye na mama yake mpaka kamfikia uzeeni, yuko naye, na yeye ni mtoto pekee. Kijana huyu adda laha taamaha wa sharabaha, alikuwa anajitahidi kumtimizia mama yake chakula na kinywaji. Wa ghassala laha thiyabaha, alikuwa anamuoshea nguo zake. Wa nadhafa laha firashaha, alikuwa anamuoshea mahala pake pa kulala, anapanadhifisha. Mama analala mahala pazuri pasafi, nguo zake safi. Kijana akitoka kwenda kuchuma anarudi na vyakula vya gharama.